Mambo ni mimi ni mimi tu. Mimi ndio naanza kwa pesa. Mimi ni mbaya. Bro, wewe acha ujinga bwana. Kwani ni demu yangu? Mimi si mwanaume. Ni yangu. Mimi si mwanaume. Acha mimi mwanaume. Ni nini bwana? Kwani ni pesa ya demu? Acha ujinga. Si wangu. Kwani ni wangu? Kuna hata ni mshida yenu. Wewe, wewe. Acha bwana. Hebu pigana nini? Ati wameshindwa kulipa afya na wanataka wote. Ni nini basi? Simama hii. Si demu ni mama niwaambie. Hamwezi lipia afya. Mbona mnapigana? Kulipa nini? Mbona mnapigana na mwezi wetu afya? Sawa, thanks. Sort yourself. Ah bro, sasa mimi nimefanya kwa sababu si mimi ni baba. Mimi nimefanya bana. Hebu unaona tena mambo ya singa. Haya tena mambo na ujama. Asante kwa majina, naitwa Victor Osonyo Oroni. Kwa channel yangu najiita Okoro Oroni. Karibuni kwa channel yangu. Subscribe na mshare na marafiki. Ni unapata, utapata mimi pia na, nafanya, nachafua sana mbaya sana. Swaga yangu ni hiyo, usiangalie swaga yangu vile nakaa. Hivyo ndo nakuanga, na ni hivyo ndo nakaa. Sasa, karibuni kwa channel. Naenda kwa mtinyo mtoto wangu, mtoto wangu amezaliwa kwa kijana. Simufurahie, naenda kwa happy birthday yake. Na wish you happy birthday ya mtoto wangu. Karibuni, unaweza changia hata kama unaweza tuma kwa kitu hiyo unaweza. Najiita Okoro Oroni. Endu search channel yangu, ama andike namba yangu ya simu, unaweza nitumia na kitu kuwapatia baiye mtoto zawadi. Sasa pin yangu ya M-Pesa, unaweza tuma pesa 07 16 15 93 28. Unaweza ni support na hiyo namba yangu, nitumie na kitu kufurahisha familia yangu pia.